lazima tuweke sheria na tuweke pesa ya serikali kwa biashara ya kila mtu. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu sitaki ati watu wa Nyanza ama watu wa Kisumu Dala ati wapaki nje wakati tunaunda serikali ya mwaka ujao. Mnakubali tuungane? Mnakubali tushirikiane? Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si tutaungana? Wangapi wanakubali tuungane? Tuungane. Lazima niwapange. Si namna hiyo? So mimi nataka tukubaliane vile tutapangana. Sawa sawa? Nimeona vijana hawa bodaboda. Mimi lazima hawa niwapange. Hawa lazima niwapange. Kwa sababu ni vijana wetu. And we must make every hustle matter. Tunaelewana? Kuna maneno nimepanga ya kina mama wa mama mboga nitatangaza hapa. Sawa sawa? Alafu kwa mapenzi ya Mungu itaweza kupitia kila mtu. Kenya is either going to move forward or is going to move backwards. Mimi ninasema hawa vijana, they hold the key to our future. Umeelewana? Jambo la pili, mimi ninasema mwaka ujao mapenzi ya Mungu, lazima tubadilishe mambo ya biashara Kenya ili kila mtu biashara yake iheshimike. Ndio mimi ninasema kabla hatujabadilisha katiba ati tuongeze mamlaka ya watu, kwanza tuweke pesa ya Kenya katika biashara ya watu wadogo. In any case, 80% of all business is carried under. Mimi nataka nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Arambe! UDA! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Hata hii ya mama mboga ni kazi. Bas, mimi nataka niseme asante sana.